Tunaweza keti chini. Baba wetu askofu na viongozi wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu, deputy president, governor wetu, waheshimiwa wa bunge, MCS, ndugu wa Kristo wa Nyandarua na hapa ndogino, hamjambo. Ando waito moriega. Mwadhani agosho. Ngaino mwega. Na hendesho de. Ebu nisalimie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bas, asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii ni mshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Nyandarua kwa ibada hii ya maalum katika kanisa letu la AIPCA. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mumesema hapa Pondo ndogino hii sio mahali inajulikana sana. Lakini mnajua mahali Yesu alisaliwa pale Bethlehemu pia ilikuwa ni mahali haijulikani sana. Sindio? Hata watu wakauliza hapa Bethlehemu kweli kunaweza kutokea kitu ya maana. Lakini si Yesu huyu tunamuamini na kumuabudu anatoka hiyo sehemu kidogo. Sasa hata hii ndogino iko maneno mzuri itatokea hapa. Nimekumbushwa na huyu MCA wetu hapa kwamba mkutano yetu ya kwanza tulianzia hapa ndogino. Sindio? Na si Mungu ametubarikia mpaka tukaunda serikali. Ndio mimi nimekurudi hapa tena kwa watu wa ndogino, watu wa Ndaragwa, watu wa Nyandarua. Niseme asante sana kwa kura zenu na kwa kutuombea. Na mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo kazi mumetupatia mimi na hii team ambayo mmetuweka pamoja kwa kura zenu, hiyo kazi tutafanya kwa kujitolea na tutahakikisha kwamba Nyandarua itabadilika vile Kenya itabadilika. Nimefurahi sana askofu umetuhubiria neno la Mungu. Na umetuambia katika Second Chronicles hiyo 7:14 ambayo inasema, if my people who are called by my name shall humble themselves and seek my face, I will answer their prayer, I will heal their land. Na Mungu atatujalia yale yote ambayo tunataka. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wakati niliuliza mahali nitaenda kanisa, nikasema pale ndogino mahali tulianzisha ile kazi, mbona tusiende pale kwa kanisa. Na huyu mbunge wenu Gachagua akaniambia ako tayari kabisa kupanga hiyo kazi. Na mimi nataka nishukuru mjumbe wenu huyu pamoja na kiongozi wa kanisa hii kwa sababu ndio wametupangia. Wapi huyo parish, mtu ya parish ya hapa? Huyo mungwana, mpigeni makofi jameni. Na ndio Mungu ametujalia tumefika hapa. Asanteni sana. Mimi nataka vile vile niwaeleze hivi ya kwamba ile kazi ambayo yote tumeungana, mimi nataka niwaeleze kutoka hawa MCS mpaka senator wenu, governor wenu, wabunge wenu wote, mimi nataka niwahakikishie sisi wote ni team moja na tunataka tutembee pamoja, kwa sababu ile kazi mmetupatia haiwezi kufanyika kama haitaanza hapa chini. Ipande mpaka inifikie nikiwa na Gachagua, Rigathi kule juu. Sisi wote vile tulisema bottom up inaanza hapa chini. Hawa viongozi watapanga ya chini hapa, watusongeshe hapo katikati kwa constituencies, ikuje kwa county, ikuje national, tupange vile Kenya inaweza enda mbele. Kwa hivyo ni mara yangu ya kurudia nikifika hapa Nyandarua. Na vile deputy president alisema, hii Nyandarua ilikuja ikapotelea hapa katikati.
mara haijulikani iko Rift Valley, mara haijulikani iko Central Province, so ikachelewa hapa katikati. Lakini mimi nimesema haiwezi chelewa tena. Ndio mnaona mimi na, ndio mnaniona mimi nakuja kila mara. Kwa sababu mimi narudisha hata ile marais wengine hawakufika, mimi nakuja kwa niaba yao. Sindio? Ndio tuweze kupanga mambo ya Nyandarua iweze kusonga mbele. Mimi nilikuwa hapa juzi kuanzisha mradi wa kwanza ya affordable housing pale Oljoro, pale Olkalao. Sasa tunajenga nyumba za kwanza 200, tukiongeza itafika 1,200. Mimi nilikuwa pale kwa Kwenya Dhuku hapa Kinangof. Tumeanzisha pia affordable housing inaendelea pale. Tumepanga sasa ya Ndaragwa na huyu mjumbe wenu hapa Ndaragwa, tunakuja tumetangaza tayari tukuje tujenge affordable housing hapa Ndaragwa. Oljororo vile vile, kule Geta, kule Kipipiri hivyo. Vile vile tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatukarimu shilingi 1,200,000. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua. Vile vile hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa, na hawa wabunge ni washahidi, waliketi chini na wizara yetu ya kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1,050,000,000. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa contractor tayari yuko hapa kwa ground. Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao, ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua. Vile vile mimi nataka muelewe, mbali na kupanga mambo hiyo ya stima, mbali na kupanga mambo ya soko, mbali na kupanga mambo ya affordable housing, tumekubaliana pia na hawa wabunge na tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa kila ward, na nyinyi waheshimiwa wa MCS mko hapa, kila ward tunaweka ICT hub, kila ward, ili tuweze kupanga ajira ya vijana. Ketini waheshimiwa, kwa sababu mimi nimetembea duniani kote, nimepanga vile vijana wetu watapata digital jobs. Mtu anaweza kufinya kompyuta akiwa Nyandarua, anafanya kampuni iko Marekani na dola inaingia kwa mfuko yake. That is what we want. Mimi nataka niwaeleze vile vile, hapa Nyandarua tuko na technical training college tano. Pale Oljororo tuko na college kubwa, tuko na TTI zile zingine, na pia tuko na teachers college hapa. Wiki hii mimi nimepitisha tuanze kujenga hostels katika hizo technical training colleges zote, ndio watoto wanaosoma katika technical training colleges zetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Na nimeshawaambia hawa ndugu zetu, viongozi wenu,
wabunge wafuatilie na wizara yetu ya mambo ya housing ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Nyandarua is among the priority counties ambazo zita benefit kwa hiyo program yetu. Mimi vile vile nataka tukubaliane vile tunajenga soko hapa, vile tumekubaliana na huyu governor ya kwamba tutajenga county aggregation and industrial park. Hiyo mpango tunataka ipatikane mwelekeo mzuri wa kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo ya hapa Nyandarua, kwa sababu Nyandarua ni county muhimu ya kuzalisha kilimo Kenya. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Wiki ijayo tunaweka pesa bilioni moja kwa KCC. Ndio kufikia mwisho wa mwezi huu kila mkulima bila ya kusita alipwe shilingi 50 lita moja ya maziwa. Najua pale katikati tumekuwa na makampuni ambazo tukiwalipa shilingi 50 kwa lita moja wanakuja wanapunguza wanapatia mkulima shilingi 40 sijui shilingi 45. Sasa tumewaambia tutaongeza bei ambayo tunalipa iwe 53 shillings. Alafu 50 shillings lazima ifike kwa mkulima mwenyewe mwenye maziwa. Tumekubaliana vile vile kwa sababu lazima tuzalishe kilimo sawa sawa, ya kwamba hatuwezi kuendelea kuagiza viazi kutoka Ulaya. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, ni haki kweli tuagize viazi kutoka Ulaya? Surely. Hapa Nyandarua simuko na viazi ya kutosha? Hapa Nyandarua simuko na vitunguu ya kutosha? Simunatuuzia mboga? Ndio niliwaambia hawa wabunge, kama kuna mtu anataka kulete viazi kutoka Ulaya, tumuambie hawezi kulete viazi kutoka Ulaya mpaka tununue kwanza viazi ya kutoka Nyandarua na kutoka wakulima wa taifa letu la Kenya. Ati wanatuambia ati mpaka mayai, ati na vitunguu tukubali ile inatoka nchi zingine. Mimi nikiwa rais, mnafikiri mimi nitakubali hiyo maneno? Ndio nimewaambia hawa watu, vile tulifunga tukasema simiti hatutakuwa tunaagiza kutoka nje, tutatengeneza hapa Kenya. Chuma, billets, hatutaagiza kutoka nje, tutatengeneza wapi? Hapa Kenya. Mambo ya furniture, hatuwezi kuagiza tena kutoka nje, tutatengeneza wapi? Kenya. Na vile vile viazi, tutazalisha Kenya. Na ndio tumesema, ile viazi ya kutoka nje huko, tutaweka duty, wasilete viazi yao, tuko na viazi ya kutosha, wakulima wetu wa Kenya wafaidike. Siju kama tunaelewana watu wa Nyandarua. So tunataka tuendelee hivyo, tushirikiane hivyo, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya, haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner all the way mpaka regional commissioner, they must be on their alert. Na counties pia washughulike kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kuhakikisha kwamba mambo ya kupatiana leseni kiholela, ati center moja kama hiyo iko baa 20 sijui baa 5 kwa center kidogo hapo, na inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 ya usiku. Jameni, hata mtu anafanya kazi, si anaenda saa 2 anatoka saa 11? Kwani hii pombe inazidi kazi ile mtu anafanya? So tumekubaliana mambo hayo lazima tukomeshe Kenya mzima.
wale wanatuuzia madawa ya kulevya wanapitishia njia ya bandia, wanapitishia Mombasa, wanauza mpaka kwa maduka huku mashinani. Hiyo barabara pia nimebadilisha, wale wanaosimamia hiyo kazi ndio tuhakikishe ya kwamba nchi yetu iko salama. Mimi pia nataka niulize wazazi, sisi wote, mimi nikiwa mmoja wao ya wazazi, kila mmoja wetu ajukue chukumu tuchunge watoto wetu, kwa sababu hii kazi haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Sisi wote lazima tushirikiane. Wewe pia kama mzazi, tuchunguze watoto wetu, tuwazungumzie, tuwaombee, makanisa watusaidie, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inaheshimu Mungu na nchi vile vile ambayo iko na nidhamu na iko na mwongozo sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Wazazi mtatusaidia pia na nyinyi nyumbani kuchunga hii maneno? Ama namna gani? Mtatusaidia? Ndio kazi hii, mkituachia sisi peke yetu itakuwa ngumu, kwa sababu watoto pia ni watoto wa Kenya na ni watoto wetu pale nyumbani. Mimi vile vile nataka niwaulize, kwa sababu leo mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyandarua. Na mimi nitarudi hapa kwa sababu leo nimekuja kanisani. Lakini mimi nitarudi hapa kazi. Na niko na kazi nyingi. Najua hapa tumekuwa na matatizo ya barabara, si namna hiyo? Kabisa imeleta shida, sio? So hiyo maneno ya barabara nilikuwa nimeipangia vizuri. Lakini kuna watu walinitega hapo wakaniangusha kidogo, lakini sawa tu. Nitarudia hiyo mtihani tena. Si namna hiyo? Si mnajua hata hii barabara ya kutoka Mairoinya kuja hapa Ndogino kwenu kuna contractor anaendelea hapo? Hiyo barabara mimi nataka nikaze. Na zile zingine zilikwama nilikuwa nimepangia katika ile finance bill ambayo ilichimba chini, lakini nitafanyia hiyo mtihani tena, nirudie nione vile hiyo mtihani itapita. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Tuko pamoja? Na mimi naona nyinyi mmechangamka sana. Eh? Na mimi pia niko steady. Mnanisikia? Niko steady kabisa. Na Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa? Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Mwisho kabisa, si mimi nimefungua ukurasa mpya? Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu. Na ndio nimesema, hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze pia, bado tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets, tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs, tunataka tuweke vijana. Mambo ya industrialization na manufacturing, tunataka kuweka vijana. Na ndio mmesikia mimi nimesema, ile bidhaa yote tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Hatuwezi kuendelea kuagiza kutoka nchi zingine. Mimi niwaulize watu wa Nyandarua, iko haki kweli ati vitu ambayo vijana wetu, kampuni zetu, viwanda zetu zinaweza kutengeneza, ati tuendelee kuagiza kutoka nchi zingine? Na hawa vijana wetu watapata kazi siku gani? Na uchumi wa Kenya tutajenga siku gani?
na ndio tumesema bidhaa ambazo tunaweza kutengeneza Kenya, chuma, simiti, furniture, diapers, sijui viazi, sijui nyanya, sijui mayai, ambayo inaweza kupatikana Kenya, twende tununue kutoka nchi nyingine? Hapana, hapana, no. So hiyo ndio barabara yetu. Watu wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Mnasema niunde serikali nyingine ya kuunganisha Kenya mzima? Kenya itaunganisha Kenya mzima? Hebu nione kwa mikono wala anasema hiyo mna. lakini mtaniombea ndio nipange vizuri, na Mungu anisaidie ndio Kenya iunganike. Asante sana. So mimi nataka niseme asante. Mimi nimefika hapa Nyandarua siku ya leo, nataka nimshukuru viongozi wenu wote. MCA wetu wa hapa alinitafuta sana, akaniambia karibuni, karibu kabisa. Mjumbe wetu bwana Gachagua ambaye alipanga tukafika hapa, na viongozi hawa wote, gavana wetu huyu Methu pia alinitafuta kwa simu akaniambia karibu sana, na mimi na deputy wangu tukasema lazima tufike hapa nyumbani, si ndio? Na wewe Gachagua, jenga nyumba haraka wewe, waje kusema maneno sasa, ama namna gani? Si huyu jamaa ajenge nyumba hapa, alafu akuje tukuje hapo tufanye ndio tukitoka hapa tungeenda tukule kitu. Sasa unaona vile ametuweka hasara. Na mimi nataka pia, huyu mama county ni mtu ya kunisumbua kila wakati. Huyu nikikaa kidogo anafika ofisi, tunaenda Nyandarua lini? Sasa najaribu kumwambia si tulitoka juzi, anasema hapana, wamama wamesema urudi tena. So nirudi tena. Haya, pengine hata nyinyi wewe Gachagua. Sasa wewe ulikuja ukajitafutia shamba peke yako hapa na mimi, ama mimi pia nitafute mgonda? Mtanipangia? Ndio nikuwe hata jirani hata mimi. Haya basi, nitajipanga polepole. Nione nani atanisaidia tuishi Nyandarua. Imesemekana hii Nyandarua watu walitoka Nyeri, wengine walitoka Kiambu, wengine walitoka Murang'a. Kwani mtu mmoja akitoka Eldoret atakuwa na makosa? So otherwise mimi nimeshukuru sana watu wa Nyandarua, na mimi nataka niwahakikishie Kenya iko imara. Tutasimamia Kenya iwe sawa sawa, na hatuwezi kukubali Kenya iharibiwe na fujo. Mambo ya kupiga mambo ya kuharibu mali ya watu, kuchoma maduka, kuvunja sheria, hiyo itaturudisha nyuma kama taifa. We cannot have a country that is run by chaos and confusion. We must be firm, we must be decisive in making sure that Kenya goes forward. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi sana. Sasa unajua mambo yamebadilika kidogo, imesemekana sasa mambo ya kanisa tuweke maneno kidogo, na mimi nakubali tupunguze nini maneno kanisani. Hawa wahubiri watuhubirie neno la Mungu, na hata kuna watu wametusukuma sana ati hata arambe muache kanisani. Sasa tumeuliza hii kanisa itajengwa namna gani? Lakini uzuri hiyo sheria italetwa kwenu kwa ile public participation, si ndio mtasema? Taratibu ile tutaweka ndio tuwe na taratibu mzuri, ndio ufisadi isingie kanisani, ukora isingie kanisani, lakini tuendelee kujenga kanisa kwa taratibu ambayo iko na heshima ya neno la Mungu. Si namna hiyo? Kwa hivyo hii kanisa yenu, mimi naona mmeng'ang'ana. Imebaki kidogo . Sasa hiyo mali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gachagua upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kanisa.
Otherwise, ndugu zangu, watu wa Nyandarua, mimi nimeshukuru sana. Nawaletea salamu nyingi. Nililala nyumbani jana ya watoto wangu na mke wangu. Mnapokea. Basi. Na nyinyi pia mkirudi nyumbani, msalimie watoto wenu, wazee wenu, na bibi zenu, na mandugu zetu. Mwadhani ya muradhime. Asante. Bwana Yesu asifiwe.